Juna, gua butuh warna juna. Gua butuh aku butuh juna. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Somo la siku ya leo ni kutoka katika kitabu cha Waamuzi 16 kuanzia mstari wa 19 hadi 22, na nitasoma. Naye akamlaza uzingizini magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile visungi saba vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumzumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja.
akaamka katika uzigizi wake, akasema, nitakwenda ije kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza. Wakamfunga kwa visugi vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele zake lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Hili ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwenye ibada hii, sana sana wakati wa kusikia neno. Na kwa majina naitwa Jao Geshia, Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Leo tumesomewa kutoka kitabu cha Waamuzi 16 kuanzia mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Na katika hiki kitabu ile ule mstari ningetaka tuangalie siku ya leo sana sana ni mstari wa 10 na 21, mstari wa 21. Na huo mstari unasema hivi: Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza. Wakamfunga kwa vifungo vya shamba, naye alikuwa akizaga uga katika gereza. Sasa hiyo ndio ningetaka tuangalie leo. Kichwa cha mazungumzo yetu asubuhi ya leo ni mazao ya dhambi. Mazao ya dhambi kwa kimombo ni consequences of sin. Hadithi ya Samsoni tumeisoma sana na tumeijua kuanzia wakati tulikuwa Sunday school. Na katika hiki kitabu kimezungumzia habari yake kuanzia sura ya 13 ikaishia sura ya 16. Na tukasoma mambo ya Samsoni vile alikuwa ameteuliwa na Mungu na akapewa maagizo ambaye atafuata. Lakini kwa sababu ya shida ya hapa na pale, Samsoni alikaidi maagizo ya Mungu na pia akakaidi maagizo ya wazazi wake. Kama vile hata sisi siku hizi, Wizara ya Afya imekuja na maagizo tofauti tofauti ambao tunatakiwa kufuata, lakini wakati mwingine tunayakaidi na tunakataa kuyafuata. Samsoni alikuwa na hamu zaidi, alikuwa na appetite sana sana ya wanawake, ya usalati. Na pia alikuwa na appetite ama hamu kubwa sana ya pobe. Na ndipo alishikana na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Delila, na huyo ndio alimpeleka mpaka akafika huo mstari wa 16 ambao tumesoma. Wa 21 ambao tumesoma. Na kila wakati tunapoingia kwenye dhambi, kuna mazao kadhaa ambao tunayapata. Na yote ningetaka tuyaangalie kwenye huo mstari wa 21. Ya kwanza, wakati tunaingia kwa dhambi, shetani anatukamata. Kama vile Samsoni tumeambiwa Wafilisti walimkamata, hata sisi wakati tunaingia kwa dhambi, shetani anatukamata. Na ujue ukikamatwa, huwezi ukaendelea na safari tena. Wale wameshawahi kamatwa na askari, pengine umepatikana kwa barabara unaradarada, ama pengine umechelewa, kuna kafi, wakushike hapa nyuma, anashika watu, huwezi ukaendelea na safari. Na hivyo ndivyo shetani, wakati tunakaidi maagizo ya Mungu, anafurahia juu huwa ametukamata, na akatuinua miguu yetu, hatuwezi tukatembea tena. Jambo la pili, wakati Samsoni alikamatwa na Wafilisti, aling'olewa macho. Uking'olewa macho ni kusema kwamba huwezi ukaendelea mbele. Huwezi ukaona kule unaenda. Maono yako yote yameisha. Your vision is gone. Hivyo ndivyo Samsoni alifanyiwa na Wafilisti. Wakati macho imetoka, hata kama angeachiliwa baadaye, hangeweza kurudi kwao, kwa sababu hakepata njia ya kurudi. Nasi pia hivyo ndivyo tunakuwa. Uking'olewa wakati unaingia kwa dhambi, hisia zako zote, all your senses, zinatolewa. Na kuanzia hapo, unakuta tu yale mambo ulikuwa unaona kama ni mabaya, unaanza kuona sio mabaya. Angalia wakati angalia vipindi kwa televisheni. Wakati wa kwanza ambapo unaona kipindi kichafu, unasema hiyo TV ifugwe haraka haraka, hutaki kuona. Lakini baadaye unaenda ukisoea. Ukisoea pole pole, macho yako yanaenda yakifugwa bila ulikuwa unaona.
sasa haikai dhabi tena. Leo unaweza ifugulia, hata unajua channel, ni channel gani ina mambo gani, na kuna wakati hata unaifugulia, unaona kila kitu. Wale wanakunywa pombe, wakati ulikuwa umekunywa ya kwanza, chupa ya kwanza, hata ulikuwa unajificha. Lakini after kuzoea, unaenda ukizoea kabisa, inafika sasa unakunywa zaidi, hata hakuna haya hata kidogo. Wale wanafuta sigara, puff ile ulichukua ya kwanza, ya kwanza kabisa ulifanya kama umejificha, lakini juu ya mazoea unaona sasa hii si dhambi tena, unaenda ukiongezea mpaka ikafika wakati ukazoea kabisa na ikawa ni maisha ya kawaida. Samsoni hata alikuwa ameng'olewa macho ya kiroho kabla ang'olewe macho ya mwili. Katika mstari, tuna mstari tumezomewa hapo na Bwana Jeru, tukaambiwa kwamba hakuwa anajua roho wa Bwana amemtorokea, kwa sababu alikuwa amefibwa hata macho ya kiroho. Shetani alikuwa ametoa macho ya kiroho kwanza, hakuwa anajua hata macho, hata roho wa Bwana umemtoroka. Ya tatu, shetani anapotushika tunaambiwa kwamba anakufunga. Samsoni alifungwa na minyororo ya shamba, ile gumu zaidi, ile chuma gumu zaidi ambayo hageweza kujitoa. Hata sisi tunafugwa hivyo. Ukiingia katika soko yake, inafika pahali anakufuga, anakufuga kabisa. Unafugwa kwamba huwezi ukajitoa, na unakuwa mtumizi ama unakuwa mtumwa wa huyu shetani. Angalia mambo yale tunaingia kwake. Tunakuwa addict. Hakuna mtu ambaye anajua, alikuwa anajua kwamba atakuwa addict ya pombe wakati alikuwa anaanza. Atakuwa addict ya drugs wakati alikuwa akianza. Atakuwa addict ya usherati wakati alikuwa anaanza. Lakini tunaenda tukifungwa. Tunafugwa, inafika wakati unajikuta umefugwa sahihi. Wale ambao ni corrupt katika nchi yetu, hawakuanza na mabilioni wale tunasoma kwa runinga. Hawakuanza na kuiba mabilioni yale wameiba. Walianzia kidogo kidogo. Lakini unaenda ukiingia ndani, sasa imefika wakati tunasikia mtu ameiba mabilioni, mabilioni ya pesa. Kwa nini? Kwa sababu umefungwa na dhambi. Shetani amekufunga na akakuweka katika minyororo yake. Ya mwisho kabisa, Samsoni alitumika. Shetani alimutumia. Alimutumia kwa kufanya nini? Kwa kusaga gano. Wakati alifugwa, alipelekwa Gaza, na huko ndiko alikuwa anatumiwa kwa kuzaga gano. Na hii kazi ya kuzaga gano ilikuwa inafanywa na farasi na watumwa, slaves, na watumwa, farasi na watumwa ndio walikuwa wanafanya hii kazi. Angalia mtu ambaye alikuwa ameitwa na Mungu. Mtu ambaye alikuwa ameinuliwa sana na Mungu. Ameitwa ndio aende akatoe wana wa Israeli katika ukobo, katika shida za Wafilisti. Kule walikuwa wameshikwa na Wafilisti. Naye sasa amekuwa mfungwa. Ameanza kutumika kama mfungwa. Ameanza kutumika kama farasi. Ndugu na dada, hata sisi wakati tunakubalia shetani katika maisha yetu, hivyo ndipo tutafanya. Tutashikwa. Tukimaliza kushikwa, tutang'olewa macho. Tuking'olewa macho, tutafungwa. Tukimaliza kufungwa, tutakuwa watu wa kutumiwa na shetani. Pengine uko hapo, bado shetani anakumtumia. Umekuwa kibaraka kama ile puppet ambaye inashikwa, inafurutwa hivi, inaanza kudance. Unafurutwa hapa, unafanya hiki. Ni kusema sasa ni wakati mzuri wa kutoka huko. Wakati Samsoni aliona yote yameharibika, alirudi kwa Mungu. Akaomba, akasema apewe nguvu tena, apewe nafasi ingine, na Mungu akampatia nafasi ingine. Nasi tumepewa nafasi ingine na Yesu Kristo. Wakati tuko katika dhambi, tunaambiwa hivi, basi mwana akikuweka huru, mtakuwa huru kabisa. Kwa nini tusiende kwake atupatie huu uhuru ambaye tumealikwa katika kitabu chake? Tunaulizwa katika kitabu cha Proverbs. Anatuuliza hivi, Proverbs 6, mstari wa 27. Je, mtu aweza kuua moto kivuani pake
na akose kuchomeka. Unaweza kubalia shetani aigie katika maisha yako na ukose kuchomeka. Ndugu na dada, ni wakati mzuri. Kule kwote tumeaguka, tumepewa nafasi ya pili. Kurudi katika Bwana. Kutupa makosa yetu yote. Kwenda kwenye msalaba. Kuomba msamaha. Ndio tuanze maisha mapya. We are people of the promise. Sisi tumeitwa kama vile Samson alikuwa ameitwa. Kwa nini tunajipoteza wakati huu? Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.